Hatua hizo zinaendelea kufanyika. Tunaendelea kufanya hatua mbalimbali za kukuza huduma za afya katika maeneo mbalimbali ya halmashauri yetu. Kwa mfano, tulikuwa tumetoa taarifa hapa kwamba kwa katika kata ya Kibindi tunajenga kituo cha afya kikubwa kule ambacho serikali imetusaidia zaidi ya shilingi milioni 400 ili kuweza kukimalizia kituo kile, kwa sababu tulishakianza. Na katika hatua ya mwanzo serikali ilituahidi kwamba itatupatia milioni 200, lakini baadaye baada ya kuambia juu ya mahitaji ya pale na jinsi ambavyo huduma za afya zimekuwa shida sana katika eneo lile, hasa kuzingatia kwamba mtu anapata shida ya afya anabidi akimbilie Mvomero, serikali ikatupatia shilingi milioni 400 ambazo zimeshakwenda na ile hatua za ukamilishaji wa kituo cha afya inaendelea. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini pia tunacho kituo kingine cha afya kikubwa hapa Lugoba ambacho zaidi ya shilingi milioni 700 imekwishatolewa na serikali kuhakikisha kwamba kituo cha afya tunacho kinakamilika. Lakini sio hapo tu, pia tunacho kituo cha afya kingine ambacho tunakamilisha kule Mkange. Tunacho kituo cha afya kingine ambacho tunakamilisha, tunajenga theater saizi kule Lugoba na mimi kule Miono. Yako maeneo mbalimbali ikiwemo pia upanuzi unaoendelea katika vituo mbalimbali ikiwemo cha Msata na maeneo ya kata nyingine za halmashauri yetu. Kwa hiyo huduma zinaendelea kutolewa, lakini pia sisi tunaendelea kama serikali, kama wadau wa maendeleo ndani ya halmashauri yetu kuhakikisha kwamba hatuishii hapa tu, isipokuwa tunaendelea kusukuma mbele ili watu waweze kupata huduma hiyo.